Hello, habari. Karibu katika Bright Pendo Channel. Leo twende tutengeneze mkate wa mayai. Mahitaji yetu yatakuwa ni kama haya tu. Kiasi tu. Mayai na slices za mkate. Mimi leo natengeneza mayai matatu na slices mbili. Lakini wewe ukipenda unaweza kutengeneza kiasi chochote upendacho. Basi kwanza chukua bakuli yako, anza kugonga yai moja moja kama hivyo. Nagonga yai la pili. Toka yote itakapokuwa imeisha. Baada ya hapo weka chumvi kidogo kwa ajili ya testi, na kisha anza kuvuruga. Koroga mayai yako vizuri yachanganyikane, kiini na ule wote mweupe. Unapokuwa tayari, weka kikaango jikoni na mafuta, na kisha mimina mayai kidogo. Ubakishe kidogo, mimina kiasi kikubwa, alafu eneza kwenye kikaango kama hivyo. Itoshe. Kisha chukua slice yako ya mkate, anza kuweka slice ya kwanza upande huu, slice ya pili upande huu. Kisha yale mayai yaliyobaki kidogo kwenye bakuli, mimina kwa juu ya mkate pale. Sambaze vizuri. Hakikisha mkate unapata mayai kila sehemu, kila kona ya mkate. Jitahidi upakaze mkate mayai kadri uwezavyo. Kama hivyo ninavyofanya mimi. Kama hivyo. Chakula hiki kinatosha kwa mtu mmoja. Lakini kama unataka watu zaidi, basi unaweza kuongeza mikate zaidi na mayai zaidi. Ninakuonyesha tu jinsi ya kufanya. Basi baada ya hapo, nimeshaweka kila mahali namna hiyo. Ugeuze sasa, angalia namna ya kugeuza upande wa pili ili na yenyewe kuweza kuiva. Kama hivyo, nimeshageuza. Mimi huwa napenda kukunja kidogo ya hii, lakini naona kidogo kama leo nimeleya ngumu hii. Kunja kama hivi. Lenga hivi pande zote mbili. Kisha geuza slice yako na kunja tena hii slice moja kama hivi. Kwa hivyo slice moja inakuwa juu ya slice nyingine. Chakula hiki ni kizuri sana. Ni kitafunio kizuri ambacho mtu unaweza ukatumia kwa juisi ama kwa chai. Mimi huwa napenda kunywa na chai ama soda. Ninakukumbusha, kama bado hauja subscribe, naomba bonyeze hapo kwenye neno lililoandikwa subscribe. Na kisha bonyeza kengele ambayo itaonyesha hapo mbele ile neno subscribe. Chakula chetu tayari. Kinakuwa na mtazamo wa namna hiyo. Ni kitamu sana kwa kweli. Kwa heri.